Oi, mambo vipi? Unajua kama Alibaba ama kamanda ama pia presenter fulani amazi bwana. Kwa game za weekend niko na predictions zangu kadhaa, lakini naamini moja mbili zitaingiana. Game ya kwanza ambayo ni Bournemouth dhidi ya Man City. Nasema mimi upande wangu naweza kuona na Man City kwa sababu Man City kwa sasa wako vizuri. Ukiangalia mechi zao zote mbili wamekuja vizuri, ingawa ya mwisho wamedraw, lakini wako vizuri. Na ukiangalia Bournemouth wako vizuri, lakini kimoni yangu Man City atashinda, lakini Bournemouth pia atafunga bao. Kwa hivyo game haiwezi isha bila bila, ama lazima Man City akishinda, lakini Bournemouth una possibility ya kufunga. Alafu game ya pili ambayo ni Spurs dhidi ya Newcastle, you think ni automatic Spurs wanachukua ushindi kwa sababu Newcastle hawapo vizuri, lakini na Spurs nao wapo vizuri, wameanza msimu wao vizuri sana. Kwa hivyo game ya pili bila tashwishi inaenda kwa Spurs. Ile game ya mwisho ambayo kidogo ina tokuwa na mvutano kidogo ni game ya Wolves dhidi ya Burnley. Burnley wamelose game ya mwisho, lakini mpira wanaocheza ni mzuri. Pia Wolves nao pia wako vizuri, hawako vibaya vile. Kwa hivyo kimaoni yangu nasema mechi kama hii inaweza isha bila bila, ama tuseme draw. Mwisho wa siku na imani kwa game itaisha draw. Game hii ndio ambayo kidogo naishuku, lakini hizo zingine mbili mimi niko sure Man City anapiga win, Spurs anapiga win. Ila hii game ya mwisho naona kama itaisha draw. Oi, kama kawaida, shukran sana.